Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kutoa madoa usoni au makovu kwa kutumia concealer. Kwa kwanza tunapaka hiyo primer yetu usoni kwa sababu uso wetu tayari tulisha usafisha, kwa hiyo tunapaka primer kwa ajili ya kupaka kila kitu ambacho kinatakiwa kipakwe ndani ya uso. Tunapaka primer yetu vizuri kama kawaida tunavyofanya. Then hiyo ndo lengo kuu, hiyo ndo concealer ya kufuta makovu usoni, kwa sababu nina makovu mengi sana usoni. Kwa hiyo nikasema leo ngoja niwafundishe jinsi ya kuyafuta, kuyapoteza, ili hata kwenye foundation yako isijulikane kama una makovu. Ni hiyo concealer, pro concealer, color corrector, wengine wanaiita ya rangi ya orange. Kwa hiyo hiyo ndo naipaka kwenye yale makovu yako au zile sehemu zenye alama usoni kwa ajili ya kufuta hayo makovu yako usoni, iwe kwa ajili yako au kwa ajili ya mteja. Uoga tunatumia hiyo concealer au color corrector kwa ajili ya kusafisha, kuondoa kabisa yale madoa madoa. Tunaendelea kama kawaida kusafisha uso wetu kwa kupaka hiyo concealer. Pendelea kutumia kidole kwa sababu kidole huwa kinaleta matokeo mazuri kuliko kutumia brush, lakini wapo ambao wanatumia brush, ila kidole ndo waga inaleta matokeo mazuri sana. Kwa unaona kama hivyo jinsi ambavyo vinapotea na vinajificha, huwezi jua kama nilikuwa ninayo makovu makubwa ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa jinsi yalivyo kwenye uso wangu. Kwa hii ndo njia sahihi kabisa ya kutumia kwa ajili ya kutoa ayo makovu usoni kama unavyoona jinsi ambavyo inakuwa. Na hiyo ndo foundation yangu ambayo niliamua kuitumia leo ya lolea. Nitaipaka usoni kama kawaida. Hizi processes zingine nadhani mnazijua kwa sababu makeup tumefundisha sana na wengi wanafundisha sana. Kwa hiyo process ni zile zile, ni ku dab, utakiwi kupakaza pakaza ovyo, yani unaipiga piga, ndo jinsi ambavyo foundation inaingia vizuri kwenye ngozi yako na kuleta matokeo mazuri kwenye ngozi yako. Kwa tutatumia hiyo concealer rangi nyeupe kunizidi kwa ajili ya kuhighlight. Kama mnavyoona iko kitendo ninachotaisha kufundisha, kwa hiyo nahisi watu mtakuwa mnakijua kungaliza maeneo ambayo unahitaji yang'ae. Waga tunatumia hiyo concealer ya mtu mweupe. Kwenye poda mimi nilitumia Imani, ni poda ya rangi yangu na waga inanipendeza sana. Kwa hiyo nitatumia kuset foundation yangu, concealer yangu nilopaka ili kuweka uso wangu kaa sawa. Kwa hiyo nitatumia poda kama kawaida, na utatumia poda ambayo unaitumia. Kama unavyoona uso uko fresh, hamna kovu, hamna doa, hamna chochote kinachoonekana. Ni yote kwa sababu ya ile concealer au color corrector tulioitumia pale mwanzo, na ndio ilikuwa lengo sahihi la hii video. Na kwenye lipstick niliamua kutumia huo hiyo lip liner pamoja na hiyo lipstick ya rangi ya nude kwa ajili ya kutengeneza ombre fulani hivi mdomoni, yani ile rangi ambayo imepoa, imetulia, ambayo inaweza kutumika muda wote, mchana, usiku, wewe una pop hiyo rangi inakuwa imepoa, haina kelele watu wanasema. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo tunapaka, unaweza ukajaribu na wewe pia ukapata matokeo mazuri.
Kisha maliza utajitahidi kuchanganya hiyo lipstick yako na hiyo lip liner ili kupata yale matokeo mazuri ya rangi ya mdomo ambao unahitaji. Na hii lipstick unatumia kwa mtu yoyote, iwe mweusi sana, iwe majekunde kama rangi yangu, au hata mtu mweupe pia huwa inampendeza. Haijawahi kuchagua, ni rangi ambayo inakaa vizuri. Taweka nakshi kidogo, nitapaka na hiyo lip gloss ili kupop midomo yangu izidi kung'aa kama hivi unavyoona. Muonekano umebadilika, umependeza. Nitatumia hiyo spray ya LL Girl kuset kila kitu ambacho nilikipaka usoni. Then done. Uko vizuri na muonekano wako simple, umeficha makovu, uko vizuri na ni mtoko wa kwenda sehemu yoyote, iwe asubuhi, mchana na hata jioni pia kama utakiekaeka. Hivyo uko umependeza. Karibuni sana kwenye channel yangu na endeleeni kufuatilia vipindi vyangu. Bye bye. I love you all. Bye. And this girl here is my young sis, mdogo wangu, kipenzi kabisa, na anapenda ifani. Soon tamuona na ena video zake hapa. Bye.